Karibuni sana kwa Kiswahili rahisi. Leo tunaboresha hati kwa kuzingatia namna tatu. Na hivi utapata mawazo unayoandika yanaeleweka moja kwa moja. Kwanza, fahamu msukumo wako. Msukumo ni inspiration kwa Kiingereza. Kutaka kuandika hati nadhifu kunatokana na kuziona hati zingine nzuri zinasomeka kwa urahisi. Unajua hati yako sasa iko hivi na unataka iwe kama vile. Ukiangalia hapa, kuna baadhi ya hati nzuri za kukupa msukumo. Kama ya kwanza hapa ni mwanafunzi ameandika kemia. Hati nadhifu unayotaka kuandika si lazima iwe kama hizi, lakini kuwa tayari umeiona mahali. Pili, chagua kalamu inayofaa. Kuna aina mbalimbali za kalamu, hivyo chagua inayofaa wewe. Hakikisha ina ncha kali inayotoa rangi laini mfululizo. Pia iwe pana na laini kwa kuishika kwenye vidole kwa sababu unaandika sana. Hati yako inalingana na namna unashika ile kalamu. Kuna baadhi ya namna za kushika kalamu. Namna zisizofaa ni A, B, C na D hapa. Vile vile kama kuna mtu unafahamu anayeandika hati nadhifu, angalia kwa jinsi anashika kalamu yake na ushike hivyo. Haina haja ya kumuuliza, angalia tu. Hasa mahali kidole cha gumba kilichopo. Tatu, utahitaji kufanya mazoezi mengi ya kuandika. Itafaa urekebishe herufi chache pole pole kwanza. Na utapata jinsi unafanya mazoezi ndivyo kasi inavyoongezeka. Tulia unapoandika, hasa mabega na mikono ili kufurahia kuandika. Subscribe na ulike video yangu. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.